Maisha binadamu ni sasa na safari ndefu isiyokuwa na hakika. Mimi Arif nahisi safari yangu imeishia hapa. Maisha yangu yamekuwa magumu sana. Tangu liingia janga la corona, dunia yote imejinamia. Uchumi kila sekta umeshuka. Hata sisi madereva taksi pia tunapata shida. Hatujui tuanzie wapi, tumalizie wapi. Maskini, nitafanya nini mimi? Dah! Siri! Hey! Mwanamume uso haya, wewe usojua vibaya. Unataka kwenda wapi? Wangu umemwona nani mtu nyumbani kwake anayatia? Mimi sinapiga kelele huko ndani kuna watoto kuna watoto. Nyamaza! Unapiga kelele wapi wakati viatu viko mkononi hivyo unataka kukimbia? Viatu gani? Mimi viatu hivi nimeviona hapo jomba mwingine uondoshe viatu njiani. Nakwambia nisikilize mtu wangu. Ndani leo utoke kama hujaniachia pesa ya sikukuu. Ushaanza tena. Ikifika sikukuu vituko mke wangu vituko. Sijui tunataka jogoo, ngamia, sijui nani. Ushaanza tena vile vituko vya mwaka ule unaniletea tena. Mungu hivi wewe uoni tabu? Uoni vibaya? Watu wote hapa mtaani washapeleka vifaa kwa wake zao. Lakini wewe tusije mwanamume gani ambaye ulikuwa huna akili. Mke wangu naye pia hujui vibaya. Mbona husemi mbona baba Abdul kanua kanzu mpya na kofia mpya? Mbona unabii mimi mwenyewe nikaenda kutafuta? Nikwambia utafute kwa mwenyewe huna akili. Nisikilize nikwambie. Nimeenda hapo kwa mama yake Mau. Kashapika keki, kashapika vileja. Na jogoo anaye wakuchinja siku sikukuu. Kwa mama yake Juma mule kila kitu. Kaletua kuku na bata kuchinja siku asubuhi na jioni. Lakini huko ndani sijaona hiliki. Sijaona hata ule mdalasini nikasema mwanangu leo kaleta mdalasini kesho ataleta hiliki. Lakini wewe huna. Mke wangu sasa hivi unajua hali ya maisha imekuwa ngumu zaidi Daria. Na mimi unanijua mume una madeni kibao. Daria kama ile madeni yangu mimi nakuchanya basi mke wangu hapa tunajenga orofa. Daria kwa sababu shughulishe kuhusu keki kuhusu nini. Mimi naamini vyote vitapatikana ile siku yangu anza tupate kila kitu kinapatikana. Nisikia hayo madeni yako mimi hayanishughulishi lakini undani leo utoki kama hujanipa pesa. Mke wangu ukandani mimi sikai hata siku moja. Unataka ukimbie na hivi jambo zako leo utota mwenyewe na jambo lako utota mwenyewe mimi nataka kunipanisha kadi hapo za kipuzi. Utakuta kwa tanda. Na utakuja kuviokota hivyo. Siviokoti. Muangalie mchafu huyu hapo. Kwake kashapeleka kila kitu huyo. Kashapeleka kuku, kashapeleka mayai, kasitengenezwa keki lakini wewe mwanaume wewe si mwanaume gani? Na usirudi humu ndani. Ukirudi nataka pesa za mayai. Shemeji usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Laiti ingekuwa unajua hata usingezungumza kumwambia mume wa maneno. Basi tu. Baba unamaanisha nini? Mwenzangu, ukiona mwenzako anaunguza ujue kwa mwenzako kunateketea. Nilikuja kwako mimi kwa kutaka ushauri nimetoka na ugomvi huo na mke wangu. Kumbe na ndio yale. Baba hapa amezidi. Umeona baba? Huyu mwanamke akikasirika. Mimi nilikuja na vyombo gari nzima. Tayari za vyombo vya kauri vyote kavunja na wote sikukuu. Haya mapida nimemletea. Na bado wako mwingine shagizia dau. Inaonekana anakata kwa kiswa. Atakino hili. Sasa kilichotokea sasa hivi zaidi anataka tuchinje. Sasa ili kunusuru maisha yangu asija kanichinja mie. Nimepata wazo. Twende. Haya twende. Siri! Hamna, nilikuwa nasubiri hazana hiyo zingine hapa ndio nikaswali. Hazana hiyo. Na umechoka. Nimechoka sana. Kama sisi ndio kaitayarisha na msikitini. Taenda ndio kwanza sana lazima hiyo. Ni sasa kwa ndio kuzungumza kwa. Kuchoka huko unajua sababu kuchoka labda Ramadhani imenipiga sana. Tatizo. Maisha ndio yangu. Mwanangu, shanafikiria sana maisha. Ukiangalia sasa hivi gari limeka watu halina kazi yoyote. Lakini mume wangu usifikirie sana kwa sababu Mungu yupo atatusaidia. Kuwa tumombe Mungu tu. Sawa, hakuna tatizo lakini Unajua tatizo si madereva taxi tumejiacha sana. Yaani sisi tumejipeleka tu moja kwa moja kwenye magari tu, hakuna misheni nyingine yoyote. Kwa hiyo sasa hivi kipindi cha corona tena ndo corona, hakuna wageni, hakuna hotelea. Sie tupo tu na magari yetu. Leo napambana sio kama labda hatupambani na wenzangu hatutoki, tunatoka hivyo hivyo lakini hadi msiki kwa ngumu. Bwana kwa sababu tunawaza anasema tushajizoesha kwenye shirika hizi tena kazi nyingine hatuna tena na kwa shida tutafariki. Ah. Sasa mkiangu mimi mmoja hatuzungumza. Unajua kwa mara ya mwisho tulipokubaliana kabla hatujaoana mimi na yeye tulizungumza kitu kama tutakuwa kwenye shida na nakumbuka. Na maisha yangu nilikueleza mapema kama mimi hali yangu ni hali ya kawaida tu ya maisha. Sina pesa mimi kajisikia na hivi kama hata najisikia mtu ninafanya kazi hapa nafanya kazi hapa kwa maskini ya Mungu ndio hizo za kuhangaika leo hapa kesho hapa. Mke wangu kama unapofahamu sasa hivi hali yako wewe ni mjamzito. Leo kesho muda wote unajifungua. Sawa? Lakini pia hali ya maisha ndio nayo mwenyewe unaiona ni ngumu. Kwa maana hiyo mimi ninachokiomba mke wangu itabidi ufanye maarifa uende nyumbani kwa sababu uende nyumbani ukakae na mama japo subiri kitu siku mbili tatu, hali ikishakuwa vizuri utarudi na chochote ndio unachokipata ndani ya siku mbili tatu hizi mke wangu ukipata mimi nitakuwa nakufikishia at least na mimi kidogo niendelee kujichanga kwa sababu hali imezidi kuwa tete. Ushamaliza kusema? Ushamaliza kusema? Ndio nimezungumza hapa kukuelekeza mke wangu hapa cha msingi unitikie tukubaliane vizuri at least ikiwezekana kesho uende nyumbani. Sikiliza nikwambie mume wangu. Hii mimba sijapewa na wazazi wangu bali hii mimba ni ya kwako. Na nipotoka kwetu hukunioa na mimba mimi, umenioa sina mimba. Kwa hiyo hapa mimi sitaondoka kama. Mke wangu sikatai. Lakini sikiliza na mimi muda mwingine mimi ni mumeo. Hali yenyewe ya maisha unaiona sasa hivi na hali yako ndio unayo. Wewe ni mjamzito mke wangu, muda wowote wakati wote unaweza kujifungua. Sawa. Wewe hata tukufungishwa ndoa. Tulikubaliana hivyo hivyo kwenye shida na raha. Kwa hiyo hii ndio shida tutailia pamoja. Mke wangu usizungumzie shida kama shida, lakini kuna muda mwingine kusaidiana. Hata wazazi wetu huko kwa mambo yao magumu wanakuwa nasikilizana. Kwani kuna kukaa siku mbili tatu tu nyumbani shida nini? Sikia nikwambie, hapa mimi sitoi mguu wangu kwenda nyumbani. Nitabaki hapa mpaka nitakapojifungua. Yaani ujifungua hapa kuna mkunga hapa kujifungua. Usiku jumba kama ile tai yes hizi umeme puu sina. Bado umeisha. Pesa yenyewe sasa kwa umeme muda mwingine sina. Leo unajifungua usiku mimi mkunga. Ha? Nakwambia hivi, ukishamaliza kusema, mimi humu ndani sitotoka kamwe. Tena hilo sahau. Na tena usiniangaishe. Kwa heri. Siri Mke wangu. Njoo. Ah, yaani kijasho kinanitoka. Sijui majirani wanapika keki, sijui majirani wanachinja. Nikasema sisi tuwaulize wako kwenye kuchinja hapa. Kwa hiyo mama njoo angalie. Hayo. Kidogo. Paka mke wangu huyo. Hivi Mungu lakini kitu gani mke wangu? Hichi kitu chako kinafanya kazi kabisa. Mke wangu niko lako si uchinje tu. Nimekuletea na hichi kipaka ukichinje. Kwa hiyo kipaka hichi kidogo unachinja mundani si ndio? Kwa hiyo jana vitu vyote nakuletea mpaka na sehemu huyo paka. Sasa mke wangu utakumtaabisha. Sasa mke wangu mara kwanza unasema kuchinja. Nichakuletea kipaka hichi hapa na kidogo dogo kina supu nzuri tu. Sitaki kukutaabisha. Mke wangu bwana nielewe na hicho. Wapi? Hivi ni mwanamume aina gani? Unashinda kutoka kwa nje kuniletea nyama nzuri unakuja kuniletea paka. Wangu kusema mambo gani haya? Mambo yapi? Basi nitaenda kutafutia hiyo nini? Hiyo kuku. Nataka utoke ndo kanitafutie. Haya. Hivi wewe mwanaume sasa huna akili. Yaani wewe kwa akili zako mimi nichinje huyu paka. Paka huyu mimi hata nisaidia nini? Ona mwingine sio hapo. Ndugu yangu mimi nimekufahamu na nimekusikia na nimekuelewa. Lakini haya kome umeataka mwenyewe. Mke mwaka mmoja na nusu yuko kwao. Yuko Pemba. Ramadhani kama hii mtu hukaa na mkewe akapikiwa futari, akapikiwa daku, akapikiwa brude gani? Lakini sasa hivi hali kama hiyo unanijia unaniambia dada sikukuu ishafika nakuja nikufanye nini? Mimi mwenyewe sina kitu, sina mume, hali yangu ndo hali yako. Sasa nitakufanyaje? Nda kufanya nini? Dada, mimi nimekuelewa. Na sababu ya kumpeleka wifi yako Pemba kwa kweli ni siri ndani ya moyo wangu. Ni siri nzito. Na haipaswi sasa hivi kuelewa. Lakini itafika muda tu utaelewa. Hayo tu yake. Sawa dadangu. Mwaka 1.5. Mwaka 1.5 si kidogo hivyo. Ramadhani kama hii nakurejea tena mtu kukaa na mkewe. Sasa karibu. Karibu pite. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Marhaba salama. Salama. Hamjambo nyote huko? Alhamdulillah. Wazima. Wazima. Naona hai hai. Mama anapirika tu. Naona mjomba anapia miradi hapa. Unajua tena mjomba wako ndo mashehe wa sasa hao ndo bakia. Si unaelewa tena kipindi chake hiki jana Ramadhani. Nazidi kutabaruku vizuri. Sawa sawa. Lakini jumba hizo sijaona hesabu 1 2 3. Maana una rafiki yangu mmoja yeye anajua tu ana hesabu tu kwa hivi 1 2 3 kila wakati. Kumwelekeza hizo kutakiwa hesabu hizo unatakiwa ufanye zikri subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar. Kama hivyo natakiwa watoto hata kwa machuoni wafahamishe sababu wako wengi sana hawaelewi. Wanaona kwenda tu hivi. Pengine 1 2 3 4 kumbe sivyo. Subhanallah ibn ridni zikri. Sasa leta maneno. Matasmini yake wapi maneno? Wewe sema tu mwanangu wala usiona wasiwasi. Haya, mwambie ni wazazi wangu. Shida zangu zote naacha kuelezea kwa kwenye fikra, kwenye mawazo na hata kuambia kwa sababu mimi sasa ndio wazazi wangu na mimi niko karibu na mimi kabisa. Wazee wangu waloni sasa hivi kama mnavyojua hawakubali na mimi. Mama, kama unavyojua hali ya maisha jinsi ilivyo. Ninashukuru Mungu kwa mjomba nimemkuta na maana pia naye hili mtasikiza vizuri. Mtajua jinsi gani hapo nipo ushauri na kunisaidia jua hili. Hali ya maisha ni mbaya sana. Kama mnavyojua mimi ni dereva taxi. Tangu ingia haya maradhi ya corona sasa hivi tumezidi kwa miezi 2 kwa 3. Hatuna kazi za dereva taxi. Hakuna kazi za mahoteli kwa wageni watoka nje ya nchi angalau tukachukua. Hakuna wafanyakazi wa mahoteli. Tupo magari yamekaa. Na hichi ni kipindi cha Ramadhani, bado siku chache kuingia siku. Na kila siku zikienda mbele wazee wangu, hali yangu ya maisha ikoni usidanganye sema kweli. Hali nazidi kuwa ngumu. Kazi sina kitu. Ngoba nalo neno hilo. Naam. Naongea kitu na mwelekeo kabisa. Sasa kila nikikaa nikipambana mama hapa sasa ni kwa hapana na hadi acha nitakae na mama wangu niongee mama mimi mtu wangu nataka niongee akae angalau 2 3 niangalie hali ya maisha yake Mungu kanibariki siko kwa mchoro na mchoro nitorunda chukipata nitakuwa mtangu na kuchukua lakini kwa kipindi hiki 2 3 mama mjomba kwa hata sababu alikuwa ngumu na mtungo kama unavyoona ndio na mzunguko mara kama nyingi kutoka na kwa uwezo sina kwa hiyo nikaona ngoja nitengeneze mazingira mengine huko kwa mtoto wangu na kwa karibu tumeelea kwa mjomba wangu kusema kweli mwanangu mimi nimekusikia na nimekufahamu vizuri. Na hayo maneno uliyozungumza hayana uongo ni ukweli mtupu. Sasa hivi kweli mwanangu wakati mbaya, maradhi yameingia ya nini sikunia sijui corona. Unaona Hamna kazi, hamna baadhi watu wote wanahangaika. Hapo nje tumepita umeiona gari hapo? Niliona gari hapo refu basi hapo limekaa. Nimelala. Jirani yangu hana kazi, ilifunika mkeka, huko anapanda wakati. Na halafu mwanangu sasa hivi kutokana na hali na kama unavyosema huu mtihani usije ukachukulia maana tuseme usije ukafanya jambo lilokuwa liko nje ya uwezo wako ukataka uende ukaibe umeona ukaibe ukakamatwa ukafungwe kisa nini mke wangu ana shida maisha magumu Aya mwanangu uliyazungumza si mabaya, mimi nimekusapoti. Mlete hapa, kitakachopatikana kitaliwa. Tena roho yako mwanangu iwe safi. Wala usitie roho nini kwa sababu mendo sina kitu nampeleka kule si tena. Wewe ukikipata mwanangu lete. Ukikikosa basi. Mimi sikwambii hivi leta hiki. Hapa yuko kwao. Ngojea ndugu yangu, maana nataka nimpashe nimweke vizuri mwanangu roho yake iwe safi. Wala usiwe na wasiwasi wote. Yule yuko kwao na wewe ukiona huna na wewe njoo kae kitako. Wala usijali mwanangu kwa hilo. Maana nani itakuwa mbaya kutafuta kuiba ukungwe. La msingi kabisa. Fikiria tena na kuzingatia. Mimi nafikiria kwa mchango wangu kama mfanyaji wa maana. Sababu dada kama anavyozungumza, kitu cha msingi sana hapa. Msingi katika hali ifanye ukaingia ndani ya mikono ya watu wanaokamata. Nipenda msingi nafikiria. Mungu akusadaka kabisa. Na mimi naogopa sana mtu amkumbusha haramu. Na watu wengi ukakuta watoto wao watundu sana. Hawasikii sana ni kwa sababu ya kula haramu. Na haramu inatokana vipi mjomba? Utamkuta mtu anaenda dukani. Pengine kala chembe mbili tu za mchele. Lakini chembe mbili zile za mchele ndio siku aliyotengeneza aliyotengeneza matamanio pamoja na mkewe kwa ajili ya kufanya kitu fulani kwa ajili ya kupata watoto. Mwisho siku unatengeneza mazingira yale mtoto anazaliwa haramu. Lakini watu hawatojui hili. Sasa mimi sitaki nifikie huko mjomba wangu kwa maana nikasema nije kwa mama hapa. Nimwambie hili swala kizikana mchongo wa kale. Hata sisi tayari swala kishakuwa basi kuna shida. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi. Ila mama, kikwazo kikubwa kinachonikwamisha kuhusu mwanao ni mkaidi. Nishamwambia sana swala la kuja nyumbani hataki. Tena hataki. Sasa sijui hili swala unanisaidia nini. Wewe mwanangu usijali. Wewe leo hapa ukienda zako. Kaini mzungumze vizuri wala usimwambie kama unakuja hapa. Mwambie mke wangu kesho nataka twende kwa mama tukatembee. Umeona? Atafurahi hivi atakaje zake. Sasa akifika hapa ndo hapa. Wewe utazungumza mama mimi natoka mara moja. Umeona ? Sasa ukitoka mwanangu tena ndo imetoka. Ukitoka na mimi namweka kitako hapa. Ananijua vizuri mimi. Kwa basta kupuuzi. Mimi Donka kwambia kwamba yule mwanangu shoto mtafutie mipango maana mtu wenyewe mwanangu namjua na halafu kutoka na ile hadithi yake mwanangu alio najua tuajaze tu kila mmoja na alimbo. Basi sawa mama kama hivyo hakuna shida lakini naomba hili swala liwe siri. Utakapokuja kumwambia mama bahakali unajua mimi. Kwa hiyo fanya mambo yako yote jua jinsi gani tumia hekima zako tumia busara zako lakini mwambie hili swala liwe siri. Sawa. Kwa hiyo msingi nitafanya hivyo na kuweza Mungu shamba kesho nitakuja naye. Sema hapo. Ndio naye. Alafu maswala mengine. Sawa. Mama mimi waache. Kama nakimbilia gari yenyewe nimejiacha gari jinalo kuna jamaa jana aliniambia nimpe. Kuna ageni anachukua kumbe mwisho wa siku anataka iftari sehemu na mkewe alikomboa wa lote. Kwa hiyo mjomba haya basi. Haya karibu. Karibu bwana. Karibu. Siri. Ndio na hizo nimesikia mjomba. Ndio kaka nitakuleta. Sasa na mimi ndio sababu ya kumpeleka uti yako Pemba. Nafikiria niko kwambia ni siri wewe ni mzima ushengo wala. Lakini si mwaka moja na nusu. Moja na nusu ndio mtu kidogo. Ukijua mtaani, vihaji matijani. Sasa unaona unajikunja hivi. Alafu kuina mtia kesho huko. Sasa mimi nifanye. Hapo dada nyaka ishakuwa nini? Lakini ndo matatizo. Lakini sio matatizo ya makabila na mshikamano. Yule mwenzangu wewe matatizo mkubwa nyingi. Sasa mimi namdambia. Kila mtu na jinsi alivyopangiwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Haya. Nikufahamu sisi tukagombana bwana na tena wewe uchelewe kuhamana. Hapana. Na hili ndio lilosababisha ukanyoni kwa hapa. Si unajua tena dada ni kudeka. Mdogo kwa dada kudeka. Usipokunamia duka mnamie nani? Haya bwana. Ucapkan dia kari Mas. Saya matur, matur. Ada naya ucap saya itu dia. Oh saya ucap saya mampu kibau nani untuk profit deh. Kita punya umat begini naya tapi dia. Sama budaya kata-kata. Kita selalu bersemangat. Buat halau, nama pesennya di bawah. Namanya foto-foto video. No, hehehe. Kau ada nak kondisi saya? Ada malu ni utai. Oi mama. Ah, kari. Selamat. Mara, bersalamat. Assalamualaikum. Selamat. Terus kamu yang? Mara, bawa jamu. Malah bersalamu. Tapi lupa. Ah, karimu nih. Ya, asante. Ya, asante. Jumpa. Ah, ndio balakini mama mimi sasa hivi sina ukali. Sababu napeleka nyingine afu ndio swala sasa hivi azuri ishafika. Nataka nikimpigie sehemu kidogo. Na sina ukali mama kama tulivyozungumza mimi nahisi kila kitu kipo sawa. Sawa. Haya inshallah. Sawa. Mjomba kwa hiyo mimi na mjomba kumkumbusha sasa mimi kuna sehemu kidogo napita kama nusu saa hivi au dakika 15 alafu then tutasijana na mama. Nataka mjomba. Wewe unaendelea na mama. Haya karibuni. Haya karibu mama. Mama nyumbani. Hapo sana. Msindale akijambo. Nakutajia roho ni tu lazima sana. Mwanangu, ukoona hapa na mimi nakuaga ndani ya macho yangu. Wewe unaanza roho mimi ndani ya macho yangu wewe. Mwezi wa 3 sijafua hizo mwanangu. Leo ngasema ifue. Naona wewe ni mtu unayefanya kazi, kwa sababu miguu mingi na hali yako kama hiyo. Unafanya mazoezi kuweka. Lakini ngozi ni ngoni kama hivi. Ah. Ya, mwa mara moja. Mama naona muda umeshazidi kwenda. Mume wangu toka muda alioniambia atarudi mpaka sasa hivi hajarudi. Sio kuna mzigo gani? Wewe mwanangu mkaidi. Tena mkaidi sana. Kila siku akikwambia kwamba uje zako nyumbani, wewe hutaki. Sasa yeye kama alikufanyia siri, sasa mimi natoboa siri. Hapa ushafika kwenu na yeye mwacha akae kwao. Tumeelewana? Maana kila akikwambia twenda nyumbani, hutaki. Twenda nyumbani, hutaki. Maisha sasa hivi maisha yake magumu. Lakini kaa hapa muda siku 2-3 hata Mwenyezi Mungu akimjalia, basi utakwenda zako kwako. Haiwezekani mama. Ina maana hapa mume wangu kanileta kihadaa. Na hii siri unaitambua wewe na mume wangu. Siwezi kukubali hata siku moja mama. Nataka kumpigia simu sasa hivi aje nichukue. Sasa simu ya nini na wao kwa kweli na yeye kwa wao? Ah, sikubali mama. Siri! Naam. Halo mume wangu. Nakusikia naam. Ina maana mume wangu umeleta nyumbani kihadaa? Ah. Kwani si nilikwambia baada nusu saa? Kwani nilikwambia hilo swala? Unamaanisha nini mume wangu? Sasa nisikilize. Wewe uko kwenu na mimi niko kwetu. Kila mmoja abaki kwao. Bye.